Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tulio nayo hili kutoka Umoja wa Mataifa, muda wa kurudisha nyuma saa ya haki za wanawake umepita, sasa iende mbele, Guterres alieleza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ng'ombe mmoja Burundi afungua milango ya heri kwa kaya maskini. Na mashinani tutaelekea katika shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi UNAIDS. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 21 mwezi Oktoba mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa leo limekuwa na mjadala wa wazi kuhusu wanawake, amani na usalama, ambapo katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amesema wakati umefika kwa baraza hilo kuonesha kwa vitendo uungaji wake mkono wa harakati za wanawake katika ujenzi na uendelezaji wa amani badala ya kusalia maneno matupu. Flora Nducha na maelezo zaidi. Mkutano ulianza kwa kutazama video mahususi ya kuonesha wanawake walio mstari wa mbele katika ujenzi wa amani na katika nchi zao kupitia lensi za wapiga picha wanawake. Picha ambazo zinaonyeshwa katika ushoroba mmoja ndani ya makao makuu ya Umoja Mataifa. Kisha rais wa kikao ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Kenya, Balozi Rachel Omamo, akaitisha kikao. Baada ya hapo, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres akahutubia akisema ushiriki wa wanawake kama hao unazidi kukumbwa na changamoto kubwa, ambapo katika baadhi ya nchi kama vile Afghanistan na Mali fursa hiyo imebinywa na kwingineko ushiriki wao, hata kule ambako Umoja wa Mataifa unaendeleza shughuli za ulinzi na ujenzi wa amani unakumbwa na changamoto na vitisho. Amesema kuongeza uwakilishi na uongozi wa wanawake katika shughuli zote za masuala ya amani za Umoja wa Mataifa ni muhimu ili kuimarisha utekelezaji wa majukumu ya umoja huo kwa jamii ambazo zinahudumiwa. But we need this council's support in three ways. Hata hivyo, tunahitaji baraza hili lituunge mkono katika njia tatu: ubia, ulinzi na ushiriki. Mosi, ungeni mkono kazi yetu ya kuimarisha ubia wetu na wanawake viongozi na mitandao yao katika jamii, ambako Umoja wa Mataifa unafanya kazi ili kusaidia wanawake waleta mabadiliko ya amani na usalama. Wanahitaji kuwa na uwezo wa kushiriki katika michakato ya kina na dhati ya amani na kisiasa. Katibu mkuu amesema kwa ulinzi tusaidiane kuwalinda wanawake watetezi wa haki za binadamu na wanaharakati mashujaa ambao wameonyeshwa katika onesho la picha wakiwa wanaweka maisha yao hatarini ili kujenga amani katika jamii zao. Wanahitaji ulinzi pindi wanapotekeleza kazi hiyo muhimu. Akifafanua kuhusu ushiriki wa wanawake katika amani na usalama, katibu mkuu amesema shirikianeni nasi katika kuendeleza ushiriki na uwiano sawa na wadhati wa wanawake katika mazungumzo ya amani na mifumo ya kisiasa wakati nchi zinakuwa katika kipindi cha mpito cha amani. Akimaanisha kuwepo na uwiano sawa wa wakilishi kati ya wanawake na wanaume kuanzia ngazi ya uchaguzi hadi taasisi za uongozi. Wajumbe wa baraza wamekumbushwa ahadi yao waliotoa kwa naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa Amina J. Mohamed alipohutubia baraza hilo baada ya kurejea kutoka Somalia. Alikwenda kuunga mkono swala la kuwa na 30% ya wanawake katika chaguzi zijazo, ambapo baraza lilisema litaunga mkono. Wakati umefika kubadili maneno yetu na kuyaunga mkono kwa vitendo, na sio tu kwa Somalia bali pia katika nchi zote ambazo zinajadiliwa kwenye baraza hili, amesema Guterres. Akitamatisha amesema wanawake katu hawatokubali tena haki zao. Kutoka katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, sasa tuelekee nchini Sudani Kusini. Mvua kubwa zilizonyesha katika kipindi cha miezi sita iliyopita nchini Sudani Kusini zimeathiri miundombinu ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege, huku zaidi ya wakazi 700,000 wa kaunti ya Mabani jimboni Jonglei wakisalia wakiishi bila kupata msaada wowote kutokana na eneo lote kujaa maji. Wafanyakazi wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR kwa kutumia helikopta wameweza kufika eneo hilo, na Lea Mushi anatuletea taarifa kamili. Video iliyopigwa na UNHCR kutokea angani inaonyesha namna mvua kubwa ilivyoathiri kaunti ya Mabani. Athari zilizoletwa na mafuriko haya ni pamoja na nyumba kadhaa kusombwa na maji, mashamba kuharibiwa kabisa. Wale wenye mifugo wamelazimika kuihamishia maeneo ya juu katika miji jirani na kuwaacha wakazi wa hapa wakihitaji si makazi pekee bali chakula,
maji na huduma za usafi wa mazingira. Mwakilishi wa UNHCR nchini Sudan Kusini, Arafat Jamal, wakati akifanya tathmini, wakazi wa eneo hili wakawa na ombi kama anavyosema mwakilishi wao, Amer Ding. Ombi letu kwa serikali na mashirika, watupatie plastiki za kujifunika kwa sababu iwapo maji yataingia kwenye nyumba zetu, tunaweza kutengeneza mifereji midogo ya kuzunguka nyumba zetu. Lakini ikiwa mvua inaendelea, kuna haja ya kuwa na plastiki hizo kutufunika. Hofu yetu kuu ni kwa watoto kuugua kwa sababu ya ubaridi unaosababishwa na maji ya mvua kutokuwa na kitu cha kuwafunika. Na ndipo mwakilishi wa UNHCR akasema, mabadiliko ya tabia nchi hayalazimishi kukata tamaa kwa sababu kuna suluhisho. Suluhisho ni pamoja na kusukuma maji kwa kutumia bomba, kutengeneza mifereji na mipango mizuri. Tunachopenda kufanya kama jamii ya kimataifa ni kuunga mkono juhudi zinazofanywa na wananchi pamoja na serikali kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kuona jinsi ya kufanya maisha ya watu kuwa bora na yenye matumaini zaidi. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutamsikia mkurugenzi mtendaji wa UN AIDS akieleza umuhimu wa jamii kuwa msingi au kiini katika mapambano dhidi ya magonjwa ya milipuko. Tafadhali baki nami. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani. Welcome to New York and to the United Nations headquarters. Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. The United Nations is Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu baraza la usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kipindi chetu cha radio, vile vile unaweza kupata hapo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Mtamba mmoja wa ng'ombe anaweza kuonekana si chochote kitu kwa wafugaji wa bobezi, lakini kwa Beatrice Nibogora na familia yake nchini Burundi, mtamba huyo akipatiwa jina Maza amegeuka lulu na ufunguo wa maisha yenye matumaini na kutimiza methali ya wahenga ya kwamba baada ya dhiki ni faraja. Hii ni baada ya mradi wa Benki ya Dunia na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kubisha hodi na kunusuru kaya maskini. Asante Masoi anafafanua zaidi. Kutana na Beatrice Nibogora, mama huyu anaishi na familia yake ambayo ni mumewe Silvestre na mwanae Shanika mwenye umri wa miaka 3 katika vima vya Rimbogo nchini Burundi. Kutana pia na Maza. Maza sio tu kwamba ni mtamba mzuri wa kupendeza, usidanganyike. Maza ni mtamba ambaye amebadilisha maisha ya familia hii. Kabla ya ujio wa Maza, Beatrice maisha yake yalikuwa ni magumu na ya taabu. Licha ya kilimo shambani, mlo wao ulikuwa ni mmoja kwa siku. Siku moja mradi wa Merankabandi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF nchini Burundi ukabisha hodi nyumbani kwake. Kupitia simu yake ya kiganjani, Beatrice alipokea fedha hizo za kujikimu. Kwa kiasi hicho kidogo cha fedha alinunua nguruwe mmoja na kuku, huku akidunduliza fedha nyingine. Siku moja alifanikiwa kumnunua Maza. Maza akazaa ndama na akaanza kuwapatia lita 2.5 za maziwa kila siku. Beatrice pamoja na kumpatia mwanae Shaniki maziwa ya kunywa, pia anatengeneza jibini. Samadi kutoka kwa Maza ikawa mbolea shambani na rutuba ikaongezeka sambamba na mavuno. Njaa imetoweka kwenye familia hii na ameweza pia kuajiri kijana Jean-Marie anayemsaidia kukata majani ya ng'ombe. Maza amegeuza maisha kuwa rahisi na shuku za awali zimetoweka na nuru imeonekana. Katika kipindi cha miaka 3, mradi umepatia kaya masikini 1056 ikiwemo ya Beatrice migao 15 ya dola 20 sawa na jumla ya dola 300, pamoja na mafunzo ya malezi ya watoto, afya ya mama na mtoto na usimamizi wa fedha. Na sasa ni wasaa wa mashinani ambapo mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la kupambana na ukimwi Winnie Byanyima
anaeleza umuhimu wa jamii na jumuiya za kiraia katika mapambano dhidi ya magonjwa hasa ya mlipuko katika jamii zao. Ili kufanikiwa kushughulikia magonjwa ya mlipuko, jamii lazima ziwe katikati. Wanajamii wanaweza kufikia watu ambao huduma za kawaida za afya na huduma za kijamii zinahangaika kuwafikia. Sehemu muhimu ya kazi yetu UNAIDS ni kuhakikisha jumuiya kama asasi za kiraia zinahusika, zinaungwa mkono na zinafadhiliwa, na kwamba hatua za ulimwengu zinaratibiwa. Ni kazi ambayo tunaifanya kupitia mpango wa hatua ya kimataifa wa maisha yenye afya ustawi kwa wote, mpango wa ushirikiano wenye nguvu kufikia matokeo bora ya kiafya. Better health outcomes. Shukrani sana Winnie Byanyima kwa ujumbe huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu, inafahamika kwa jina la Habari za UN, ili uweze kupata taarifa zetu kwa njia ya video. Halikadhalika tufuate katika ukurasa wetu wa Twitter, unafahamika kwa jina la Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda, ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.